Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mwako kwanza kusikia sauti hii, mambo na ituhaika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Hii ni recipe leo ambayo niliona TikTok, nikaamua kwamba nijaribu. Yes, nimetumia vikombe viwili vya mchele. Nikausuza vizuri, nikaosha vizuri wa mchele. Baada ya hapo, nitaeka vikombe viwili pia vya maziwa. Ama huyo mtu aliko anatengeneza hili pishi huko TikTok aliweka vikombe viwili pia vya maziwa kwenye vikombe viwili vya mchele. Baada hapo utauroeka kwa muda dakika 40 kamili. Okay, utauroeka. Baada ya kuroeka sasa dakika 40 zikishapita utachukua blender ndio utachanganya kila kitu ndani ya hiyo blender. Kwa utaweka ule mchele kwanza pamoja na ile maziwa. Utaona kama ule mchele unajua utakuwa kama umevimba vimba umenyonya yale maziwa. Utaweka wote huko. Nikaeka na mayai matatu, nikaeka na vijiko viwili vya siagi niliyayusha, nikaeka na condensed milk kama sona, maya maziwa mazito, nikaeka kama vijiko viwili, nikaeka sukari robo kikombe kwa sababu sona nayo na sukari. Hii iliki hakuweka lakini niliona niongeze na iliki kijiko kidogo, nikaeka na machicha ya nazi kikombe kimoja. Baada ya hapo utafunika vizuri then utablend ule mchanganyiko mpaka utakapolainika kabisa. Baking powder yeye hakutumia hamira by the way. Kama unajua tukitengenezaga mkate wa kumimina tunatumia hamira. Lakini yeye hii ni keki. Kwa hiyo yeye hakutumia hamira, alitumia baking powder. Na baking powder aliweka baada yani ukishachanganya ule mchanganyiko ukachanganyika vizuri ndio utaweka baking powder utachanganya tu na kijiko kama hivyo basi utablend baking powder. Kwa baada hapo nikachukua dish ambayo nitatumia kuokea hii keki, nikaeka ule mchanganyiko vizuri then nikaeka kwenye oven moto wa 180 kwa muda wa dakika 40. Okay, baada ya dakika 40 nikatoa hiyo keki kwenye oven. Kwanza ilikuwa inanukia vizuri jamani, ndio mnaiona hivyo, lakini ilikuwa inanukia vizuri. Alafu ilikuwa ni tamu sana. Kwa mimi nikaitoa vizuri. Unajua naniwa mchele ina tabia kuganda kupembeni. Kwa hiyo unatoa kama una kijiko ama una kisu na unaipa na nilio iliweze kuganduka. Baada hapo nikaikata taratibu. Hapo ilikuwa bado ina sio moto sana lakini ilikuwa ina yani ya moto wa moto. Nikaikata vizuri nikaiangalia. Kaona hii keki ni nzuri kwa nikaacha mezani watu wakaila. Mwenye nikaila. Siku inayofuata ndo hii siku imekuwa hivi. Ni tamu sana jamani. Asanteni sana. Bye.